Leviticus chapter 17 verses 11, Biblia inatuambia nini iko kwa damu. Bible inasema the life of the flesh is in the blood, and I've given you the blood upon the altar to make an atonement for your souls, for it is the blood that atones for the soul. Yani maisha, uhai wa binadamu uko kwenye damu. Yani Yesu alipokuwa na mwaga damu yake kwenye msalaba, alikuwa anatoa uhai wake, alikuwa anapeana uhai wake. Ndo wewe mwenyewe ukiukubali, ukiweka imani yako kwa hiyo damu Yesu alimwaga, basi wewe utaweza kukombolewa. Yani maisha yako kwenye damu, uhai uko kwenye damu. Yesu alimwaga damu yake, akakupa, akajitolea kama dhabihu, ikamwagika yote, akasema hii damu nimeitoa yote. Na kama maisha ama uhai uko kwenye damu, wewe hii damu naimwaga kwa sababu yako. Yani naitoa kwenye mwili wangu ili wewe ukiamini kuwa nimekupa hii damu, basi wewe utaweza kukombolewa. Na wewe nini unahitaji kufanya? Ni kuelewa haya maneno. Uelewe kwa nini Yesu ilibidi amwage damu yake. Kwa nini Yesu ilibidi afanye haya? Na ukishaelewa ndugu zangu, hakuna kuelewa nusu wala kuelewa kubwa. Hakuna kubackslide, hakuna vitu kama hizo. Yani ukishaelewa unakuwa born again. You are born again. Unakuwa a new creature. Na new creature si kama the old creature. Hawezi poteza wokovu wako. Usidanganywe na mtu kuwa unaweza ukapoteza wokovu wako. Huo ni uongo, eti so and so ali backslide. Nikuulize, unaweza kusahau kuwa mamako ndio mamako? Huwezi sahau. Waweza kusahau kuwa wewe ndio babako? Huwezi sahau. Waweza sahau kama ulizaliwa useme sijui kama nilizaliwa, kama niko duniani ama siko? Hawezi ukasahau. Kuokolewa ni kuwa kuzaliwa tena. Yani unezaliwa kwenye familia ya Mungu. Na ukishazaliwa umezaliwa, hauwezi poteza kuzaliwa kwako. Nanielewa? Kwa hivyo ndugu zangu, nataka kukuambia siku ya leo kwa Yesu Kristo anatupenda, na alijitolea yeye mwenyewe aweze kutusamehea dhambi zetu. Na watu wengi wanafikiria ni lazima tufanye kitu. Watu wengine wanafikiria lazima nitoe hii, lazima nipeane ile, lazima ninunue vitambara, lazima ninunue mamaji, ninunue mafuta, nifanye nini, niende kwa kanisa ya so and so, sijui nimwage madhabahu, ninunue madhabahu. Hizo zote ni ukora unafanyishwa. Yesu alisema nilileta bure, nilileta bure. Yesu Kristo hana haja na shilingi zako, hata maelfu ya pesa hana haja nayo. Akona haja na moyo wako, uweze kumsikiza, uweze kumkubali. Na kama Yesu aliokoa watu wengi ambao walikuwa wametenda dhambi nyingi sana hata kuliko wewe, ameokoa watu ambao waliua, aliokoa watu ambao walifanya mambo makubwa, pia wewe anaweza kukuokoa. Yesu angalii wewe ni mtu aina gani, angalii wewe umedanganya mara ngapi, aiangalii wewe ni mwizi, ni malaya, wewe ni nani, wewe ni nani. Yesu ana shughuli na hiyo. Alikuja ili sisi tuweze kupata uzima wa milele, na alikuja ili sisi tuweze kukombolewa. Na alikuja, Yesu kitu anataka ni moyo wa ukweli. Ukuje kwake umweleze Yesu kweli, mimi nishaelewa, mimi ni mwenye dhambi, najua nimetenda haya, nimetenda haya, na Yesu nimekubali. Shida ya watu wengi hawataki kukubali. Watu wanasema wewe sitakubali kama mimi nimefanya makosa. Mimi najua sijafanya hii, sijafanya hii, sijafanya hii. Wacha nikueleze ndugu yangu. Bible inasema there is no one righteous, no not one. Hakuna mmoja, hata mmoja mtakatifu. Mimi hakuna kitu naweza sema eti mimi ni mzuri. Ndugu yangu aje sema yeye ni mzuri. Hakuna mtu ambaye anaweza sema yeye ni mzuri. Sisi kitu ambacho kinatupa uzuri ni wokovu. Yesu Kristo tukimkubali anaingia kwenye roho zetu, anatukomboa, na anatupatia mwenendo mpya, anatupa akili mpya, roho mpya, mawazo na mienendo mpya. Yani sisi hatuhitaji kuenda tuache kuvuta sigara alafu sasa tukuje kuokoka. Wewe njoo na hizo sigara zako. Mungu anasema njoo ulivyo. Ukiambiwa na mtu eti lazima uende uache, sijui uache hii, uache hii,
Biblia inasema ni kazi ya Roho Mtakatifu kukusaidia kuachana na zile tabia za kitambo. Ukishakuwa mtu mpya, tabia za kitambo zitapotea zenyewe. Hata uhitaji kufanya chochote, zitapotea zenyewe. Utaanza kupata hata sina haja tena ya yale mambo nilikuwa nafanya maovu. Utaanza kuona vitu vyangu vimegeuka, sio siko kama vile nilikuwa kitambo. Si eti kwa sababu umeona pastor ndio umekimbia, wacha nisifanye hivi. Haufanyi kwa sababu ya pastor, ufanyi kwa sababu ya mtu fulani. Unafanya kwa sababu we mwenye unasikia roho yako inageuka. Yesu anatupenda ndugu zanguni, na anatupenda sana, na kila siku anaongea kwenye mioyo yetu. Na Biblia inasema kama unaisikia sauti ya Mungu, usiikaze roho yako, kwa sababu leo ndio siku ya kuokolewa. Leo ndio siku ya kuokolewa. Hujui kwa nini tuko hapa. Labda Mungu alikuhurumia sana, akaona wacha nitume watu waje hapa, akiwa ameketi hapa ama amesimama hapa aweze kusikia. Labda ni maombi mtu amekuwa akikuombea, Mungu msaidie ndugu yangu, dada yangu, sitaki afe alafu ende jehanamu. Mungu amekuwa anasikiza, anasema kweli siku moja ndatuma mtu akuja mueleze. Na yeye mwenyewe siku ya kiyama ikifika, Mungu atakuuliza, ile siku nilituma mtu akaongea ukamsikiza na basi ukaenda zako. Ulikubali mimi ama hukukubali? Na hiyo siku ndugu yangu, acha nikuambie, utakuwa pale kwenye mstari peke yako. Mimi nitakuwa nimesimama mstari upande wangu, na utakumbuka maneno haya, kwa sababu Biblia inasema ukisikia maneno ya Mungu usikaze roho yako, kwa sababu leo ndio siku yako ya kuokolewa. Na kuokolewa ni very simple. Kuokolewa sio ngumu, ni kukubali kuwa wewe ni mwenye dhambi, ukubali kwenye roho yako wewe ni mwenye dhambi. Ukishakubali, usikie the good news ama usikie habari njema, jinsi Yesu alikufa kwa dhambi zetu na akazikwa na akafufuka siku ya tatu, uelewe jinsi. Ukishaelewa, ukishasikia uelewe. Yani usisikie tu alafu ukose kuelewa, kwa sababu kuelewa ni muhimu sana. Watu wengi wanasikia tu lakini hawajaelewa. Kuelewa ni muhimu sana. Uelewe Yesu ilibidi amwage damu yake, kwa sababu bila kumwaga kwa damu, kumwagika kwa damu, hakuna kuokolewa. Na ukishaelewa, uamini kwenye moyo wako, uamini kuwa Yesu Kristo damu yake ambayo alimwaga, alimwaga kwa sababu yangu. Hakumwaga kwa sababu ya mtu yeyote, hakumwaga kwa sababu ilibidi imwagike, lakini alimwaga kwa sababu yangu na wewe. Na ukishaamini kwenye moyo wako, sasa unaweza mueleza Mungu. Hiyo ndio inaitwa confession. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Yani yale yamejaa kwenye moyo wako ndio unayanena. Unaambia Mungu, Mungu leo nimekuelewa. Nimekubali mimi ni mwenye dhambi. Nimekubali nimetenda haya na haya. Na leo hivi nimepokea ile payment ambayo ulifanya kwenye msalaba, na nimeikubali kwa moyo wangu. Si eti kwamba mimi nina kitu ambacho ningekupa, ila wewe uliniokoa kwa neema. Sikuwa na kitu ningekupa, lakini wewe mwenyewe uliamua kuniokoa kwa neema. Na ninaipokea hii zawadi ambayo ulinipa ya bure, ambayo inaitwa uzima wa milele. Na ukishamweleza Mungu hayo, ukishasikia na umeelewa na umemweleza Mungu hayo, ndugu yangu, umeokolewa. Hakuna kuokolewa kubwa, kuokolewa ndogo. Kuokolewa ni ku change your mind. Repentance, ukisikia the word repentance, repentance inamaanisha change of mind. Inakuja from a root word ya Kigiriki ambayo inaitwa metanoia. Metanoia inamaanisha changing of mind. Repent means change your mind. Vile ulikuwa unafikiria, unaanza kufikiria tofauti. Akili yako haiko inapenda Mungu, leo unaanza kumpenda. Si eti kwa sababu mtu amekuforce, lakini umeelewa. Ndugu zanguni, Yesu yuwaita na yuwataka nyinyi muweze kuokolewa. Wacha muite ndugu yangu hapa, onge mara moja mbili tatu hapa, alafu tumalizie. Habari ndugu zangu na dada zangu wa Mtwapa Market. Kama unanisikiza, nataka kuendeleza jambo ile ndugu yangu amesema.